Nataka nianze kuuza biashara haramu. Yaani hizo madawa kulevya, hizo bange, mazingira yote haramu. Yaani biashara zote haramu mimi nataka nifanye. Mimi siwezi nikaogopa serikali kwa sababu mimi na watu, babangu mwanajeshi, kakangu polisi, dadangu mwanasheria, wajomba zangu wapo serikalini huko, sijui majaji, sijui wa mahakimu, kibao nao ndugu wao. Sasa ndugu wote hao walikuwa serikalini, mimi niogope serikali tu? Yaani ndugu yangu, kisa una ndugu ambao wanafanya kazi serikalini, ndio unataka uanze kuuza vitu haramu. Eti bangi, sijui ni uze madawa kulevya. Kisa babako mwanajeshi, dada yako mwanasheria, ndio unataka uanze kuuza vitu haramu ndugu yangu? Uchakula kizungumza mimi nimekirekodi. Lazima nikamwambie Mama Samia Suluhu, hawezi kuogopa ndugu zako kisa wapo serikalini. Yaani haribu watu, nguvu kazi ya taifa. Kisa una ndugu serikalini. Kwa hiyo mimi nimekurekodi, nitakuja kumwambia Mama Samia na watu wengine ambao wanamzunguka, uchukuliwe sheria wewe na ndugu zako hao. Mimi siwezi kufuta bwana.